Hello viewers. Okay, sasa niko na Subaru WRX STI hapa. Unaona venye gari kana kafiti. This is a very awesome unit. Gari iko safi, unaangalia kako na nitwaje? Carbon fiber hood ako fiti, alafu kuna hoods kupale, unaangalia all those filters kule ndani. Sawa. Yeah, intakes those zingine hizi ziko fake kidogo, but hey, look at this STI bana. Gari nyingine safi. STI, alafu unaona ka red line, very nice grill. Gari safi, unaangalia headlights, kuna daytime running lights, halogen hapa kiasi. Turn signals, alafu fog lights zinafaa kuwa mahali hapa. Sawa. So it's a very massive unit. Unaangalia kuna some awesome brakes, Brembo spare brakes hapa za STI. Kuna STI badging, ni Fuji Subo, watu wa Japan walikuwa wanafanya mambo yao hapa. Sawa. Very nice. Kuna protector zako hapo za mlango zi scratch. Angalia hizi alloys. Sijui ni how many inch tutaangalia. Sawa. Look at this unit. It's an awesome unit. Iko hapa, iko available. Tunapeana at a very good price. Angalia iko na double exhaust, blue tips. Angalia yenye ziko fiti. Kuna rear fenders hapa. Some more exhaust. Kuna some more features zinafaa kuwa zimeongezwa huko, lakini zimetolewa kidogo. STI kitu safi, naangalia taillights pia nazo ziko poa. Alafu kuna massive spoiler hapa, angalia all this. Yeah, so if you want to fly, this is your unit. Angalia huko juu kuna fins ziko all over, and then huko chini kuna some more space ya kualao airflow vizuri. Angalia venye ziko fit. Exits ndo hizo hapo. Angalia STI Brembo brakes, alafu kwa pia uko na STI suspension kule ndani, sijui kama unaweza ona. Yep. So hizi ni 18 inch tires, low profile tires. I think hizi ni from Yokohama, so they are very awesome. Iko fit sana, angalia gari yenyewe ni iko normal mse. Sina kia interior, but unaweza kachungulia ukaangalia how the interior is. Angalia bucket seats ziko fit sana. Kuna racing steering wheel yako hapa from STI. Angalia. Majorly hii gari ni ya wase wanapenda ku drift manze. Sawa, alafu ni manual. 7 speed manual transmission. Subaru.